Ujasikia kuna corona? Kwa tunasalimiana. Hata kama hakuna kusalimiana saa hizi, sasa umeona system imebadilika ba? Imebadilika kwa nini kuna nini? Ujasikia kwenye kuna corona Kenya? Na utajuaje kama masalani mengi corona imeingia? Sasa huku hakuna corona. Bado hujasanitize, sijaona kama uko umesanitize, hujavaa gloves, hujavaa mask. Utajuaje kama uko sasa? Sasa ulikuwa unataka nifunge huko ndo nifunge ndugu tukutane. Eh Allah. Ile tu wewe, utajuaje utanileta corona na mimi najua niko safe? Mimi nimesema hakuna corona yeye, hakuna corona. Utajuaje kama wenye wamekuja jana usiku walileta corona? Ah sasa wewe unasemaje sasa? Mimi nimekuja wewe alafu unaniambia sijui mambo na corona. Lazima nikuambie mambo na corona bro. Umeambiwa uji quarantine before government ianze kukuquarantine. So as a Kenyans you should be quarantine yourself. Bachana na mambo na watu wengine umesema. Sasa mimi sivai mask na kuna corona. Ndio nakwambia prevention is better than cure. So heri uji quarantine. Bro, hakuna kusalimiana kama unataka kunisalimiana, heri nikuwe safe. Kama umekasirika. Sasa umekata kama tumesalimia. Kama heri tuachane kuliko kusalimiana, sawa. Bye, nitakumiss.